tuliziona mwaka wa kuanzia mwaka 2017 hadi 2022, wakati makesi zilikuwa watu wanakamatwa, wanafikishwa mahakamani, kisha yule DPP tena anaziondoa. Koti iliweza kutoa maagizo makali sana, wale wakaweza kupeana hizo dhamana wakatoka. Kisha tuliwajulisha kwamba wakati ule mkuu wa mashtaka DPP hakuwemo. Nafasi ile ule aliyekuwa pale alikuwa ashatoka, ameenda kuwa Director General NIS. Kwa hivyo ule ambaye alikuwa anang'ang'ania kile kiti alikuwa anangojea kuhojiwa na kupiwa msasa pale bungeni. Maamuzi yalifanywa bila DPP kuwepo. Basi alipoapishwa na kula kiapo cha DPP, tulimwandikia tukamwambia kwamba sheria ambazo walitumia kumshtaki mheshimiwa na wengine zilikuwa ni sheria za kikoloni na haziko. Aliweza kuangalia makaratasi yale na akafanya uamuzi ya kwamba lazima mashtaka yale yatupiliwe mbali. Ule uamuzi umeletwa mahakamani leo, na kesi ya mheshimiwa Babu Wino imetupiliwa mbali kwa sababu mambo mawili. Kwanza, DPP amesema hana ushahidi wa kutosha na hakuna sheria iliyomo kuweza kumshtaki, kuendelea kuwashtaki. Pili, mahakama Nakuru, mahakama ya High Court imeweza katika uamuzi petition ya kusema kwamba hakuna tena sheria ile ambayo walikuwa wanazitumia kumshtaki. Zimetangazwa kwamba zile sheria, vile vipengele katika penal code ni haramu, ni vipengele ambavyo vinaenda kinyume na katiba ya taifa. Kwa hivyo hakimu Onyina amekubaliana na uamuzi wa DPP na ameweza kuondoa kesi ile. Mheshimiwa ameweza kusema mbele ya koti kwamba atakaporudi bungeni leo ataanza kuangalia sheria ambazo ni za kikoloni ambazo ziko kwenye penal code, aweze kutengeneza miswada kuweza kuzibatilisha na kuziondoa, ziondolewe kabisa kabisa. Taifa la Kenya la mwaka 2024 haliwezi endeshwa na sheria za mwaka 1876. Mheshimiwa Babu Wino amejitwika mzigo huu. Nakumbuka kwamba mheshimiwa kidogo hivi ameumia, amewekwa ndani, amelala jela kwa sababu ya wananchi hasa wa taifa la Kenya, lakini zaidi wale wananchi ambayo ana roho, ana azma, anataka kuwakilisha kama governor mpya wa jiji la Nairobi mwaka 2027. Kwa hivyo yeye ametoa kafara ile kwa kizungu inaitwa sacrifice kwa watu wa Nairobi, akisema kwamba atafanya ile kazi. Sijui senator utatoa wapi, lakini tutaongea. Wacha niachie wale wanaojua kizungu waweze kusema kizungu yao. Iko sawa kabisa kwa Kiswahili. Aha. Naomba ufafanue kwa sababu hakimu Onyina amelalia yombo huo uamuzi wa mahakama kuu na akasema anaondoa kesi dhidi ya mheshimiwa chini ya kifungu cha 87A. Hiyo ni kumaanisha bado wamefunga kamba katika mguu wa mheshimiwa. Je, unasemaje kuhusu hayo? Sisi kwa sasa tumetosheka, sababu tunajua kwamba hakuna ushahidi wowote ambao upo utakaopatikana. Kumbuka kwamba kesi ya Rais William Ruto, kesi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na wale mababe sita kule ICC iliondolewa katika kipengele cha 87A. Hakuna chochote pale. Ni kumaanisha kwamba serikali kila wakati haitaki kuonekana kwamba imeshindwa vibaya zaidi.
Kwa hivyo na sisi tumesema kwamba atakapokuwa governor lazima ajue kwamba sio lazima aweze kungangania zaidi na kuonyesha serikali kwamba ni mbaya zaidi. Tulia boss. Utapanga. How are you? We are grateful today. Today is a day similar to the day that the founding father of this country, Mzee Jomo Kenyatta, the Achieng Onekos, were released as heroes from the colonial prison. This is an equivalent day because Section 77 is the same section that was used by those colonialists to suppress the will of the people, the will of the Kenyans, and it is the same section that unfortunately the people in power today have thought it wise to use to suppress Kenyans today. This section we indicated to the court when Mheshimiwa and the rest were arrested that this is a colonial section, that the constitution of our country requires even these courts to read these sections which are unconstitutional as unconstitutional even before declarations by the High Court, such that today there was no need at all not only to bring to arraign our clients in court, but there was no need of even hounding them from the airports, from their houses, and taking them round. In fact, with the withdrawal today, we are very happy. But there is one thing that will never be compensated. That is the torture that they underwent. My client, Mr. Gaucho, here, on the second day of arraignment, you could not know it is him. He was thoroughly beaten. But the same officers who beat people, when they are just pushed by a little boy, they are crying all over the country. But it just tells you how unfair Kenya is. So to that particular extent, it is important for people to know that today signifies the day that no one will ever be arrested on such flimsy charges of subversive activities. These are the things that the Charles Njonjos of yesterday, who thought that they were still Englishmen, continued to perpetrate in this country. And those people are not there anymore. The people in power today are in power because freedom of speech, freedom of association was respected. Otherwise, we will not be having the government we have today. So it is only incumbent upon them to respect that Article 37. And if they don't respect it, we said the Constitution always fights for itself and it will win. We said it then, today we are telling you. The High Court actually found those provisions unconstitutional. And if any other acts continue going forward, it will still be rendered unconstitutional because your right to talk, your right to speech cannot be muzzled. That is the only way that politicians today can actually express themselves, even when you have issues with the issue of the tax burden, with the issue of the finance bill, they have to talk. So this fight is not only a fight for the Waheshimiwas, it's not only a fight for the proponents of, you know, good governance, like Gaucho here, it is a fight for every Kenyan who means well for this country. And that is the win today. The win today is not even a win for Babu Owino, Gaucho and the rest. It is a win for you and I, because you are the people who have won. Your mouths have now been given the certificate by this court to talk, to complain, to lament, and it is up to them to either hear. If they don't, anyone hears, your right at the ballot will still subsist. The court today, if you look at it, has agreed with the DPP. The DPP, and we give a lot of thanks to him, Mr. Renson Igonga. He looked at those charges, and especially after the humiliation of the first witness, who was a police officer, and decided that indeed these charges were flimsy, and wrote a letter to withdraw this particular matter. But the High Court also added its voice on it, so that tomorrow,
no one would have would be arrested on the same count. So we have two wins. The heroes today, and we have referred to them as our heroes of today, have through their sweat, sacrifice and blood managed to ensure that your voice will never be muzzled, you'll never be threatened with arrests. But more importantly, the win for today, as we are saying, is the fact that even these martyrs have not died, because when you are fighting for independence, we lost so many people. Some we cannot know where they were buried. But God is good, the martyrs are here with you. So we expect you to treat them as heroes, as Mr. Omari has indicated. They are your heroes of today. Do not wait for when people are no longer there for you to remember that today there were people who suffered, sacrificed, and ensured they actually reaffirmed your rights under Article 37 of our Constitution. So today is a good day. I can say it's maybe the first birthday of Article 37 in this particular country. Thank you so much. Well, I don't have much to say. Just to say that this is a triumph against the state-sponsored impunity. And as it has been correctly put, the people who are fighting impunity will be identified when impunity is the reign. Them that are fearing to come and fight and face on impunity should then be told that when the day of visitation by this impunity knocks on their door, there will be no one to answer to their cry. We congratulate the advocates, we congratulate the court, and even for the DPP to see the sense in the hopelessness of the case. Thank you. Lastly, and this is very important, there is a saying that power is transient. Us as advocates, we represent clients. Today we will represent clients like Mheshimiwa Babu Owino, who is in the opposition. Tomorrow he can be in government. We will represent them who will be outside here. And you can see when this matter was starting, the government was united. Today, the way it is, we might be representing other people on the same. So it is important to know that. Thank you. Where are some other student leaders? See, me and you. Student leader. Okay, my name is Zadok Nyakwaka. I'm a student leader from Kenyatta University and also an aspiring to become the next president. Today, I can say absolutely all Kenyans are experiencing a heart of elation that cannot completely be expressed by symbols called words, but we only live to utter it with the inaudible language of the heart. We have witnessed a quasi-liberal government that is subjectively committed to individuals who are fighting for freedom than being objectively committed to serve the agenda and the promises they placed for Kenyans. And today I want to say that as comrades of the Republic of Kenya and as all Kenyans, we are rallying behind these few courageous people who take the mantle to fight for us, people like Mheshimiwa Babu Owino. And that's why I have nothing much to say but to say Babu kwa sababu, not only Nairobi, but also as the Nyanza kingpin and our future president. We will all be behind him. Thank you very much. I'll vote for you. Okay, mimi leo sina mengi sana. Ile naweza sema nashukuru wananchi wa Kenya, especially youths ambayo wametuombea. Nashukuru maloyas wetu wakina Okach, Senator Omari ambayo baraloya wetu ameogopa kusema, lakini ni Senator Omari ambayo atafanya chini ya Babu, si nene nasifanya chini ya mwingine, lakini najua atafanya chini ya Babu. Na wanabunge na wanageto Kenya mzima, na pia chama yetu ya ODM, Raila Odinga, kwa kutusimamia na kutuombea na kusimama na sisi ambayo tumefika leo ya kwamba kesi imeisha. Lakini hata kama imeisha, mimi nataka niambie bado hii serikali ya kwamba hata hiyo pesa ambayo tulipeana cash bill yetu ni wakina Babu wangewacha, kwa sababu anytime tunaweza rudishwa hapa. So hakuna haja wachukue hiyo pesa waturudishie, kwa sababu ile kesi ambayo tulishikwa nayo ilikuwa ni kusimama na wananchi ambao ni wanyonge. Lakini sasa hivi vile unaenda mpaka wale walikuwa nasema ya kwamba tunaribu vitu zao,
leo pia wana feel pain zaidi. So anytime ndugu yangu babu amezunguka anazunguka peke yake, lakini sasa ile tulikuwa pale kotini ameniambia tukimaliza hii kitu inafaa sasa turudi tena nje kwa nguvu. Na ile naweza sema ndugu yangu babu ambaye anatarajia kukua governor, ya kwamba ndugu yangu babu wino, nimeona magovernors wengi hawaoni issues ambayo inafanya vijana wa kule Mugoka. Wanakimbilia kuban Mugoka na wajatuambia vijana hawa, juu wao vijana ambao wanakula Mugoka wana stress ya maisha. That's why wanakula Mugoka, ili wasahau ya kwamba wana kazi ya kufanya, wasahau ya kwamba wanafaa waoe lakini hawana kitu ya kufanya. That's why wawezi oje, kwa sababu hawa wasichana wetu sio ng'ombe ambao wanaweza kula nyasi. Hao magovernors na wao government wanakimbia kuban Mugoka, lazima watuambie wame provide kazi ngapi kwa vijana. Na hao watu ambao walikuwa nauza Mugoka wajatuambia ya kwamba wamewapea kazi ngapi ya kufanya ili wafundishe watoto wao wapate kitu ya kukula. So mimi najua babu, Mwenyezi Mungu akikusaidia ukue governor, hautakuwa wazimu uanze kuban vitu ambayo haihusiki na ile shida ambayo vijana wanapitia. Mambo ya mwisho ambayo nataka kusema ya kwamba ndugu yetu saa hii inasemekana peace iko Kenya, but kwa kweli ya Mungu peace bado iko Kenya, kwa sababu ukitembea kwa hizi mageto, mimi kama ghetto president, vijana watu wengi sana, wazazi wetu wengi wamebomolewa manyumba, hawajaonyeshwa mali ya kuenda, wanaambiwa ya kwamba wanapewa 10,000 kwa hii serikali ya Kenya. Hata ukingenda kwa supermarket utanunua tu toothpick peke yake, hakuna kitu zanunua nayo ya maana. Wanatuambia ya kwamba eti hiyo ndio kitu ambayo inaenda kusaidia wazazi wetu. Mimi nasema ndugu yangu babu wino uko parliament, naona wewe ndio kijana ambayo vijana wengi wanakuona, kwa sababu iko vijana wengi wamekuwa MPs, lakini ile kitu tunaweza piga nao picha kwa kidance quivers kwa manyumba zao ni gilbis na kunyage. Hawapeleki sheria ambayo inaweza affect ama inaweza defend wazazi wetu, wanaweza defend vijana ambayo wanaongea hapa kama comrades. Unapata a old deputy president wakati mwingine alisema ya kwamba mnasoma, hao vijana wengi wamepiga nayo picha hapa wanasoma ili wakuwe kama wewe ama zaidi ya wewe. Na mtu mwingine ambao ni baba ya mtu fulani ambao ni simple ya Kenya anasema ya kwamba hao vijana wote wanasoma, hawasome lakini kazi yenye iko ni ya mjengo. Wa Kenya wakati wa election mulisema ya kwamba President Ruto ako na agenda yenu ya kwamba wheelbarrow na mkokoteni itakuja kusaidia. Amukujua ya kwamba wheelbarrow leo inabeba chuma ya kupeleka kwa scrap akibomoa manyumba zenu. Ali promise ya kwamba wheelbarrow na mkokoteni itapata kazi. Muka celebrate na mkafurahi. Amukujua ya kwamba wheelbarrow na mkokoteni itabeba kitanda zenu, itabeba mattress kupeleka nje na unyeshi wewe mali unaenda kuishi. So leo mmeona na macho yenu. Mimi naamini babu Owino ya kwamba hata kama unasema mambo ya governorship, bado Kenya hii wa Kenya wanaweza kuwa na imani na wewe, kwa sababu Ruto amechokesha watu kuliko hata Saitani ambao tunaendea kanisa kila siku. So the moment anazidi kuchokesha watu, inamaanisha wakinokachi bado utakuja kututetea na kinumari kabla kwe senator. Ndugu yangu bado tuko hapa mbele na vita kubwa. So mimi naomba ndugu yangu babu Owino, please ongea na wale wabunge ambao mnasema eti ni young tax. Vijana wengi wamewategemea, watengeneza sheria ambayo inaweza spare au vijana kitu ya kufanya. Si sheria tu ambayo inaweza ongeza au salary, inaweza umpea au manyumba mzuri na nini mzuri. Aambia ndugu yangu akinapita Salazia, tunajua ya kwamba wanaweza kuwa walevi, but wakuwe walevi na shida ya vijana ambayo wanapresent. Asante na Mungu awabariki. Gaucha amemaliza maneno yote hapa. Chukua yote. Yes. Thank you very much, members of the press. I want to take this opportunity to thank my advocates, Advocate Dunstan Omari, Advocate Duncan Okach, Advocate Ndegwa Njiru, Advocate Nekesa, for working tirelessly and ensuring that this case is won by the previously accused persons. I want to really tell Kenyans that these advocates can save you from the shackles of oppression, from the jaws of prisons. And these advocates are
very, very competent. They did mention at the start of this case that this case would fall, and they talked, advised the magistrate, and even Danstan Omari gave an example that this could even be a case that could befall the magistrate. But indeed today, we are enjoying the fruits of freedom. We are enjoying the fruits of our constitution that was promulgated in 2010. And we are enjoying the fruits from the constitution which are not the fruits of a poisoned tree. Very fresh fruits, and that's why we are here celebrating. This is a win for Kenyans. This is a win that shows that nobody else will ever be charged with subversion, a charge that was used during the colonial period to suppress Kenyans. And today, I want to state clearly that the DPP, the prosecution, was on a fishing expedition. They came up with trumped up charges, a charge which was not only fatal, inept, incompetent, ambiguous, frivolous, fickle, vexatious, but also limping. And today, we bury this charge permanently, and no Kenyan shall ever be charged with subversion ever in the history of Kenya, because the High Court of Kenya declared this charge unconstitutional. And therefore, I really, really want to thank my advocates once again, because this win is for them. They've really worked so hard. They've really ensured that we win this case. Kenyans are also winners in this situation, where nobody, as I've said, will ever be charged again because of this charge. We have decided that we will proceed to the High Court to file a constitutional petition, because they are a violation of rights, our rights as the accused persons, the rights of the accused persons. We were never presented before any competent court of law within 24 hours as prescribed by the law. And therefore, we will file a constitutional petition, and some of our prayers, one, will be declaration of the violation of our rights. Number two, we will seek for damages, and these damages will be in form of money, because our time has been wasted by this court. And number three, the costs shall be borne by the state. Let this be a warning to the state that you don't just need to arrest somebody. We were unfairly treated. We were arrested and treated like dogs, without food, water, nor even our legal representation. But today, the Almighty God has made it possible, and we are now very innocent. I will leave it at that. I will tell Kenyans that we shall proceed fighting for you. This was a fight for Kenyans, a fight for what Kenyans lack, and we will proceed fighting. There's another one coming soon about the finance bill, and this is going to require us to come out as Kenyans and fight for your rights, because Parliament, as Baba always say, that Parliament imeshikwa kwa makende. Asanteni sana. People power! Power. People power! Power. Forward the democracy, forward! Forward. Long live our constitution, long live! Long live. Down with impunity, down! Asanteni sana. Thank you so much. Stronger.